umesimama hivyo, nitaomba kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, basi ilikupendeza tena siku ya leo kuweza kukaa katika uwepo huu na kuweza kukaa katika neema hii. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Tunaomba usikivu wa kitofauti na hekima yako ambayo Mungu hupita fahamu zetu ukapata kuongea nasi. Tupe katika kusikia na kuelewa na kuyafahamu mapenzi yako. Neno lako likawe uzima ndani ya kila atakayepokea. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, wote tuseme amen. Basi unaweza kukaa pale ulipo. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Kama nilivyosikia, majina yangu naitwa Abshalom Ray Longan. Mimi ni mwenyeji wa Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenibariki kufika kwangu tena hapa mji wa Tanga kwa mara nyingine kwa ajili ya huduma katika mji huu ambayo tuliweza kuianza siku ya Jumatano na tunaimaliza leo. Nimekuja katika mji huu mara zote nikialikwa na huduma ya Fellowship Jiji, na nimekuwa nikibarikiwa na watu wa Tanga. Mungu awabariki Tanga. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya kanisa la usharika huu wa Kana kunikubali kufika katika ibada ya asubuhi ya leo na kuweza kuhudumu pamoja nani. Nimshukuru baba mchungaji pamoja na uongozi wake kwa kuniruhusu madhabahuni kusimama. Baba, Bwana kubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe, na asubuhi ya leo nimefuatana na vijana wangu wa media. Sijui kama yupo wapi Freddy, yupo pale nyuma, pamoja na huyu alishika kamera. Tuko pamoja katika ibada hii. Mimi niseme neno moja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwashukuru watu wa Tanga. Katika kila wakati nikija Tanga naona watu wa Tanga huwa wana furaha. Sijajua furaha yenu inatokana na nini. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie furaha yako inatokana na nini. Ninatamani hii furaha ya watu wa Tanga niijue ili na mimi nitoke nayo kila wakati. Inawezekana kuna sababu, na mimi niangalie hiyo sababu leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen, amen. Amen. Nizungumze na wewe neno moja tu litakaloweza kukusaidia kutoka mahali ulipo kwenda mahali mwingine. Ili neno nasema haki ya mwenye haki lazima ipatikane. Haleluya. Hebu sema haki yangu lazima ipatikane. Haki katika maandiko matakatifu inatokana na mahali kwa kuamini. Haki katika Wakristo inatokana katika eneo la kumwamini Yesu alikufa na Yesu alifufuka. Eneo lile lilotokea la wewe kulipiwa dhambi au kupata msamaha wa dhambi, eneo hilo limekuhesabia wewe haki. Na likisha kuhesabia haki, wewe hautakuwa tena mtumwa wa dhambi au hautaingia katika eneo la kukataliwa. Kwa hiyo ile haki ya mwenye haki ikishapatikana katika maisha yake yote, pale alipokuwa anaonekana dhaifu, Mungu anahusika katika kumpa nguvu. Pale alipokuwa katika eneo la yeye kutokufanikiwa, Mungu humpa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nichukulie andiko katika kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10. Inasema mstari wake ule wa 10 na mstari wa 11. Huwa naweka huu mstari kama ni mstari wa mwenye haki. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mtu anaamini kwa moyo wake na anapata kitu kinachoitwa haki. Na ile haki ni kupata nafasi kukaa pamoja na Mungu katika eneo lolote ambalo tusingeweza kukubaliwa pasipo kuamini. Kwa hiyo eneo la kuamini kwako linakupa fursa ya kukaa na kukubaliwa na Mungu. Na eneo hili pia linapotokea kwamba mtu anaamini nini? Anaamini nini? Maandiko yanasema hivi,
katika Ukristo tulionao, imani tulionayo inasema hivi, chanzo chake ni kusikia. Katika Warumi hiyo hiyo mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Ile eneo la imani linalokupa haki, chanzo chake ni kusikia. Na kusikia anasema huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo. Neno la Kristo ni tafasiri kubwa sana ambayo imefichwa. Mtu akijua atapata haki. Kuna neno linaitwa neno la Mungu. Katika lugha ya neno la Mungu tafsiri yake ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Kristo tafsiri yake ni hii. Naomba nikusaidie kidogo kuelewa kwenye hilo eneo ili uipate haki. Kama mwenye haki, haki yako isipotee. Sema amen, amen. Neno la Mungu tafsiri yake ni hii, ni unabii. Neno la Mungu is a prophecy. Neno unabii kwa Kiebrania ni ahadi. Haleluya. Hebu sema ahadi. Kila mtu aliyoko hapa anapenda kupewa ahadi. Hata na mimi ukiniahidi kunipa gari nitafurahi sana. Lakini ukiondoka hujanipa gari, utakuwa hujanisaidia. Sawa sawa eh? Sema amen, amen. Wakati wowote ukipewa ahadi, ahadi ni nzuri na ahadi huwa inatarajiwa. Kwamba aliyeahidi atanipa, aliyeahidi atafanya. Lakini kama hajafanya, ahadi ile haitakuwa na nguvu ya kukusaidia. Itakupa matumaini, lakini unaweza ukaishi na matumaini yale kama hujapewa, unaweza ukafa na hujapokea. Sasa ahadi ni nzuri, lakini ahadi kama haijatimizwa haitatoa chochote. Nimeeleweka kidogo? Hebu sema ninaamini. Neno la Mungu ni unabii. Kama unaamini unabii, hebu sema amen. Sisi wote hapa tumemwamini Mungu alichowahi kusema, atakubariki. Tumeamini kwamba Mungu atakubariki. Wanaoamini Mungu atawabariki ndio mkono namna hii. Ni kweli Mungu amesema nitakufanya kichwa wala sio mkia. Nitakupigania nawe utanyamaza. Nitakuwa pamoja na wewe. Ni ahadi. Maneno ya ahadi ni mazuri kila siku. Lakini inapofika kwenye eneo ya tafsiri ya mstari wa 17 ya Warumi sura ya 10 inasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo. Likifika Kristo haliko kwenye ahadi. Linakuwa kwenye eneo la lilotimizwa. Sema amen, amen. Likishafika kwenye eneo lilotimizwa, ahadi haitakuwepo tena, maana ameshatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika lile eneo lililotimizwa, hatutakuwa na mahali pa kulalamika au mahali pa kusema hajafanya. Kwa hiyo Mungu aliahidi na Mungu akatimiza katika Yesu Kristo. Sasa inapofika katika Kristo, ahadi inabadilika, inakuwa ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 17. Mathayo sura ya 5. Bwana asifiwe. Sema amen. Pigie basi Yesu makofi mazuri kabisa. Nataka nikutengenezee tu njia iliyo nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mstari wa 17 anasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Sema amen, amen. Kwa hiyo maandiko ya Agano la Kale, torati na manabii, mimi kwa asili ni Myahudi, nilizaliwa Tanzania. Kwa hiyo kwa asili hiyo ninajua maana ya Wayahudi wanachoamini katika torati na manabii. Wanapofika kwenye swala hilo wanaamini kwa asilimia kubwa sana. Sasa Yesu alipokuja walikuwa wanatazamia Mungu alichokisemaga atafanya. Walikisubiri. Sasa walipomwona amekuja wakafikiri anakuja kuondoa na sio kutimiza. Kwa hiyo akamwambia msidhani nalikuja kutangua, kuiondoa kile nilichoahidia. Bwana asifiwe. Kuna kitu kilichoahidiwa na kilikuwa kwenye torati na kilikuwa kwenye manabii. Kile kilichoahidiwa ni msamaha wa dhambi. Amen. Kile kilichoahidiwa ni uponyaji. Kile kilichoahidiwa ni ushindi. Kile kilichoahidiwa ni uzima wa milele. Ni haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Sasa walichokuwa wakingojea
miaka yote hawakukipata, miaka ilienda hawakukipata. Anakuja Yesu, anaonyesha sasa kuna hofu iliyoingia ndani ya watu, kama vile analeta kitu kingine tofauti. Kwa hiyo akawaambia, sikuja kuondoa kile mlichoahidiwa, bali nimekuja kutimiza. Haleluya, amen. Mstari wa 18 anasema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata hayo yote yametimia. Kwa lugha ya Kiyahudi, yodi ni alfabeti ya 10 na ni namba 10 ya Kiyahudi, na yodi haiwezi kuondoka. Ile yodi kwa Kiyahudi ni eneo ambalo tafsiri yake ni mkono. Amen. Na ile nukta moja ni alama katika mkono. Mtakapoiona mkono, sema amen, amen, na una alama, mtatambua ya kwamba kila kilichoandikwa kwenye Torati na manabii kitakuwa kimetimia. Kama mtaona mkono na alama, Torati itakuwa bado. Ndipo Tomaso akasema, mimi siamini mpaka nimeona alama ya misumari katika mkono. Yesu akatokea akamwambia Tomaso, njoo, tazama mikono yangu, tazama misumari. Lile neno likatimiza kilichoandikwa katika Torati na manabii. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo kila ulichokiamini Mungu atatimiza, Yesu amefanya nini? Amekuja kukifanya. Alipigwa, na kwa kupigwa kwake sisi, yes, tumepona. Mwangalie mwenzako, mwambie umepona hata kabla hujaonewa. Absalom manake baba wa amani, baba wa raha, baba wa hela kwa Kiyahudi. Kwa hiyo ukiniona hivi lazima utafurahi tu, maana kuna amani. Sema amen, amen. Mimi naitwa Absalom, na jina hilo ni jina la kila mtu atakapolipata na yeye atapata pesa. Mwambie mwenzako ni jina la hela. Sasa Yesu ameshatimiza, amesema Yesu ameshatimiza. Kwa nini nasema ameshatimiza? Tutamuona katika kitabu, anasema hivi Luka 24. Nataka niende kuangalia anatimiza, ameshatimiza au la. Luka 24 na mstari wake ule wa 45. Mstari wa 44. Mstari wa 44. Wakongomani wanasema mstari au shairi la 44. Sijui Kiswahili cha Tanga kinasema 44. Ni Biblia inasema, kisha akawaambia, Yesu ameshafufuka, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati, niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Na mimi natamani upate kuona kwamba kila ulichofikiri unaamini Mungu hajakupa umeshakimiziwa. Mwenye haki lazima apate haki yake. Sema amen, amen. Weka mkono unaisema nimetimiziwa. Ninaamini kwa 100%. Unapojiona hauna, ni tatizo la kufahamu umepewa. Chochote unachofikiri sahihi umepungukiwa, Mungu alishakupa. Amekupa, lakini hujatambua kwamba umepewa, ndio maana umechelewa. Kwa nini unachelewa? Kwa sababu ya tafasiri ya imani Agano la Kale ilivyokaa. Ikoje hiyo imani? Waebrania 11. Na jaribu kukimbia kwa haraka, lakini utaelewa. Sema amen, amen. Waebrania 11 ndiyo tafasiri iliyotuchelewesha Wakristo. Mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania kimeandikwa, mwandishi akimaanisha kikasomwa kwa Waebrania au Wayahudi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hawa Waebrania waliandikiwa kwa mifumo ya imani yao, namna jinsi ambavyo ilikuwa. Lakini katika Yesu mambo yamebadilika. Sasa inasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ahadi. Amen. Waliahidi
waliahidiwa wakawa wanatarajia. Kwa hiyo imani ikabaki kwenye kungoja Mungu atafanya. Naamini Mungu atanibariki, naamini Mungu ataniinua. Kwa hiyo walibaki wakitarajia. Biblia inasema na ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maana wanaona lakini hawawezi kupata katika mwili, wanaona Mungu alichoahidi. Na mstari wa pili anasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa Agano la Kale. Kwa hiyo kwenye mfumo huu wa Kristo tumebaki hapo, na katika eneo la kungoja Mungu atafanya, unajikuta unaenda mpaka unazeeka, hakuna ulichokifanya, unachelewa. Na wazee wale wa zamani katika Agano la Kale walingoja kama mimi na wewe tulivyosubiri. Sura hiyo ya 11 mstari wa 13 inasema hawa wote wakafa katika imani. Hawakufa dhambini, walikufa wakiwa wanaamini. Sema amen. Lakini anaendelea anasema wasijazipokea zile ahadi. Walikuwa katika imani mpaka wanakufa hawajapokea zile ahadi. Hii ni ajabu sana. Anaendelea anasema bali waliziona tokea bali na kuzishangilia na kukiria kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kwa hiyo waliamini wakazeka, wakaenda wakafa, hawajapokea. Kwa nini Agano la Kale? Kwa sababu Yesu alikuwa hajaja. Sema amen. Sasa Yesu alipokuja anasema sasa nimekuja kutimiza katika yale yaliyoandikwa, yale yaliyoahidiwa, yale yaliyokuwa kwenye Torati ya Musa na manabii. Anaenda kaburini, anafufuka siku ya tatu, anawatokea wanafunzi, anawaambia mnakumbuka niliwaambia haya ndio maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yote yatimizwe iliyoandikiwa. Alafu akawafungulia akili zao waone kilichoahidiwa, alafu namna ambavyo kimetimizwa, na aliyetimiza ni Yesu. Sema amen. Sasa ametimizaje? Kwa mfano, kwa lugha tu nyepesi na rahisi, hapata kuwepo na aliyetasa kati yenu. Naona hiyo lugha iko nzuri. Andiko linasema wala hapata kuwepo na aliye masikini. Jamani, nani anapenda umaskini hapa? Hamna. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi Mungu aliahidi, hapata kuwepo na asiyezaa au aliyetasa. Wala aliye masikini kati yenu. Mimi hiyo ahadi naipenda sana, hasa hiyo asiwe masikini. Nachukia umaskini. Si kama unachukia umaskini kama mimi. Nachukia umaskini, maana moja ya tatizo la kudharaulika ni kuwa maskini. Unaenda utadharauliwa hata na mbwa wa barabara. Maana Israeli wakiwa Misri, mbwa wote wa Misri wanajua huyu jamaa ni masikini. Kwa hiyo mbwa wanaweka tu. Lakini ukiwa naenda mbwa haweki, mbwa anasema anafurahi kwamba wewe hautamnyang'anya mabaki ya chakula. Kwa hiyo kuwa maskini ni makosa ambayo yanachukia, mazingira yanakuchukia pia. Kila kitu yanakuchukia. Kwa hiyo Mungu akaahidi hapata kuwepo na aliye maskini kati yenu. Tunaenda sawa sawa? Sasa kama basi Mungu aliahidi hilo, limetimizwa wapi katika Yesu? Au hapata kuwepo na asiyezaa? Jamani, hili neno la asiyezaa ndio wamama mnafahamu. Sisi wanaume angalau tunaka uvumilivu kidogo, lakini mwanamke anaona vibaya. Mwanamke mwenzake anatoa watoto 12, 15. Yeye hata huyo mmoja hapati. Nilikutana na mwanamke kule Demokrasia ya Kongo. Akanifuata akaniambia, papa naomba uniombee nipate tena Mungu kunibariki na watoto. Nikimwangalia ni mama mtu mzima kabisa. Nikamwambia ina maana mama hujawahi kupata mtoto? Akasema nina watoto 12. Na unataka nikuombee tena upate? Ndio baba, wangapi? Akasema nataka nifike 16. Akamwambia hiyo kazi Mungu akuongezee, nenda nayo. Yaani nilishindwa niombeje, maana 12 anataka afike 16. Hii ndio mama naye mna uwezo. 12 tu hawajachomsha bado ifike 16. Wakongomani bila watoto hawaoni raha. Sasa kuzaa ametimizia wapi? Kwa hiyo unaenda kwenye andiko, kwenye nabii Isaya anasema nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Hana umbo wala uzuri, hata tumwonapo hana uzuri tumtamani.
Ukisoma lile andiko kimakini utagundua nani aliyesadiki, nani aliyeamini, nani aliyefunuliwa mkono wa Mungu. Maana mbele zake alikuwa mchemororo, mbinguni hajawa mwili, kule alikuwa ni neno, lakini alipogeuka akaingia kwenye tumbo la mwanamke akawa mizizi katika nchi kavu. Na alipokuwa kwenye tumbo alikaa miezi 9, tumbo la mwanamke bikira. Alipotoka tumboni hana uso mzuri wa kupendeza hata tumtamani, ameshazaliwa. Kwa hiyo kila tumbo la mwanamke liloko ndani ya tumbo lake, chochote kitakachomzuia asizae kiliondolewa Yesu alipoingia ndani ya tumbo miezi 9. Kwa hiyo hapo ndipo alipoingia aondoe yale yanayosababisha na hata kama yupo hapo na kuhakikishia unaingia ndani ya maombi, mwenye haki lazima apate haki yake. Mwaka huu mabeba mimba shafika miaka 70 utafaa. Halo. Sema amen. Lakini sio tasa kwa hata watoto wako wamebarikiwa. Katika lile neno Yesu kuingia tumboni anasema na uzao wako umebarikiwa. Maneno ya uzao yaliingia katika Yesu alipoingia tumboni, akaondoa yale yanayosababisha mtoto na mzaa anarithi vitu ambavyo sio sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo akiingia kule aliyaondoa hayo vitu yote yanayokupelekea nini wazazi saizi mko kwenye kufunga na kuomba Mungu amuinue mtoto wako. Mna maombi sana. Kila siku mnalia Mungu mwanangu, Mungu mtoto wangu, Mungu msaidie baba, Mungu msaidie. Mimi nataka nikuhakikishie kama kuna haki ya mwenye haki yupo hapa. Yesu aliingia kwenye tumbo, aliondoa laana zote kwenye tumbo la mwanamke, na mtoto wako amezaliwa. Hivi alipo, hata kama yupo wapi, amini tu yule mtoto ameshabarikiwa. Hata kama yuko katika mazingira gani, utauona uwepo wa Mungu unaenda. Lile andiko la kile kwenye Luka 24 kule mstari wa 44, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa duniani, lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati. Utaona tu uwepo wa Mungu unamtembelea yule mtoto na anafunguliwa supernatural. Nilihubiri neno hili siku moja nikiwa kwenye demokrasia ya Kongo, kwenye kanisa moja kubwa pale inaitwa HMC Park pale Bukavu. Nilihubiri kwenye ibada pale, wamama walileta watoto. Mimi sikuambia walete mtoto niombe, kwa sababu kwanza mimi sina tabia ya kuomba, na nina tabia ya wewe mwenye haki kubali upokee haki yako na utatoka na haki yako. Lakini wakaja wamama zaidi ya 12, 13 wameleta wale watoto wasiokomaa. Anazaliwa lakini hakui. Wanaitwa watoto sijui wanaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili haukomai, hawezi kukaa, shingo haijakaza, halafu hakui. Ndio. Asante. Wakaja nao, nikiwa na ubiri tu sababu nikaona kundi la wamama limeinuka, linasimama na watoto wamewabeba. Mchungaji mwenyewe akasimama, wamama rudini kwenye kiti, maana saa ya maombi bado. Wale mama kaona hii mambo ya kurudi na tatizo kama Yesu ameshatimiza, kwani turudi na tatizo? Wale mama sijui walikuwa wameambiana, sijui walikuwa wamepanga, wakawaweka watoto hapa chini, wakarudi wao watoto zaidi ya watoto 11, 12. Sasa watoto wako hapo chini, na mimi sikuwa na matatizo, wakae tu kwa sababu hawasumbui nikihubiri. Nikiendelea kuhubiri, watoto wanaanza kuinuka wenyewe. Waliinuka watoto wote, lakini cha ajabu mimi sio hapa. Kuna mmoja anaitwa Akili Mali. Ana miaka 14, alikuwa ni mdogo kama futi 2.5. Hajawahi ni bado, lakini uso mtoto mtu mzima. Alinyanyuka akaenda na urefu wake mpaka kwenye kimo cha watoto wa miaka 12, 14. Watu wakimwangalia kwa macho. Sasa nataka nikuonyeshe huyu Yesu aliyekuja anasema mbingu na nchi zitapita, lakini lazima maneno yake yatimie. Yoni uione. Kama kuna mkono uliokuwa na alama, akamwambia Tomaso, njoo angalia. Na Tomaso akaanguka mbele yake akasema, Adonai Elohenu, akamwambia kwa Kiebrania, wewe ndio Bwana na Mungu wako. Amen. Akijua kabisa huyu ni Mungu. Na mimi nataka uamini, inawezekana kwenye mapito fulani. Waebrania 11 ikakwambia hivi, amini tu Mungu atafanya. Mimi nabadilisha hiyo lugha leo. Amini Mungu ameshafanya. Piga kelele, sema Mungu ameshafanya. Kama kuna mtu ana sauti hapa sema nimepokea. Ongeza sauti, sema ninayaweza mambo yote.
sahihi hakiko kwenye eneo la wewe Wakongomani wanasema kuchunga, haiko kwenye eneo la wewe kusubiri, iko kwenye wewe kuenjoy. Umebarikiwa, unayo. Usibaki kama wale wazee wa kitabu cha Waibrania. Watu hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona tokea mbali, wakashangilia, wakasema wao ni wageni na wasafiri juu ya nchi. Sitaki hilo tamko liwepo kwako, maana hiyo imani ya Agano la Kale sio yako. Ya kwako inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uje kwa neno la Kristo. Na kama ni neno la Kristo, tayari Yesu alishakuja katika mwili, akaingia kwenye tumbo la Mariamu bikira, akakaa miezi 9 ili watoto watakaotungwa tumboni wakutane na baraka mle ndani. Na lile neno linasema na uzao wako utabarikiwa, wanakutana na baraka ndani ya tumbo. Anazaliwa, haizi kuzirithi laana za wazazi. Sema amen, amen. Alafu anatoka, haendi kwenye magonjwa, haendi kwenye laana, haendi kwenye masikini. Yaani yule mtoto atakuwa superior huku duniani. Na hapo ndipo tunaposema Mungu amenibarikia, amenipa uzao. Amenipa uzao unaomiliki malango ya maadui zao. Unashangaa waliokudharau, mtoto wako ameinuka, yuko katika maeneo fulani. Watu wanasema ile nyumba, ukioa kwenye ile nyumba umefanikiwa. Lakini kuna wengine wanasema ukioa pale umetuletea balaa nyingine duniani. Sasa sitamani watoto wako waitwe aina hiyo, kwamba wasije wakaolewa. Sema amen, amen. Eneo lingine la umaskini nilosema ni umaskini, anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Naenda kumaliza kwa sababu na ibada ya pili nitasimama na baadaye jioni nitamalizia. Anasema hivi, na katika umaskini hapata kwepo ndani maskini. Nani anapenda umaskini hapa? Hakuna. Amen. Amen. Sasa Yesu lazima aje ingie aondoe umaskini. Haleluya. Amen. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari ule wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8. Mimi nimeweka yote kwa kichwa. Inasema hivi, mwaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Amen. Ingawa alikuwa tajiri. Wow. Alikuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Utajiri sio kwa magorofa yote ya mji ya kwako. Utajiri ni kuwa na viwango vya kukutosheleza juu ya kila mahitaji na kubakiza. Yaani usiwe na mshahara unaokula, ukifika mwisho wa mwezi mshahara ukikatika unaanza kufikiria nitamkopa nani. Mungu anataka ufikie mahali uwe na akiba. Sema amen, amen. Yaani kesho mtoto akikwambia nataka nikamsalimie bibi au babu, unamwambia utakaa siku ngapi? Chukua gari ile pale. Sema amen, amen. Au mtaki hayo mama. Jamani, mimi nilipokuwa na miaka 14 nimenunua gari, 14 years old. Nimeshanunua gari. Kijana wangu mkubwa naye hivyo hivyo, na wa pili hivyo hivyo, na watatu. Sasa wewe kwa nini unashindwa? Alafu unaona gari ni muujiza. Gari sio muujiza, ni miguu ya kutembelea. Maana Yesu alipokuwa duniani anatembea kwa mwili, anaingia Yerusalemu kama mfalme, alikuwa hana usafiri. Akatuma Simeoni Petro akawasema na mwingine, nendeni mjini mtamkuta punda na mwanapunda, mfungueni mumlete. Na mkiulizwa na mwenye punda unapeleka wapi? Sasa Bwana anaja naye. Yeye hata punda wake hana. Ili wewe usije ukatembea na magari ya watu. Ndio kile yako mwambie unapanda za watu kwa nini? Mwambie kanunue ya kwako. Jamani, haipo kwenye ugumu. Ukiweka kwenye ugumu mtakufa mkiona baraka za wengine. Hebu sema na yaweza mambo yote. Punga mkono na mnaisema na yaweza mambo yote. Kuna haki ya mwenye haki imechelewa, lazima ipatikane. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki. Amini upate haki yako. Haleluya. Jamani, naeleweka kidogo? Sasa alikuwa maskini kwa ajili yangu. Kwa hiyo swala la yeye kuwa maskini lilianza kuanzia kwa mama yake. Azaliwa na mwanamke wa wapi? Nazareti, Galilaya. Kule Galilaya hakunaga historia ya mtu mkubwa anatokea hapo. Malaika Gabriel anabeba mpaka katika wilaya ya Galilaya, nyumba ya namba ngapi sijui, utakuta bikira mwanamwali aliye
aliyechumbiwa na mtu aitwaye Yusufu wa mbari ya Daudi, na huyo bikira anaitwa Mariamu. Mwambie Mariamu unaenda kubeba mimba, na huyo atakayekuwa tumboni, huyo atakayezaliwa, mwambie kabisa uwezo wa kifalme utakuwa. Yaani huyo ni mtoto wako. Yesu anaenda kule anambadilisha akiwa tumboni. Lakini ukisoma unabaki kufikiria ni Krismasi, kumbe ni mwanao anatamkiwa tumboni kwako. Usipogundua hii utachelewa. Piga kelele, sema amen. Amen. Wangapi wanasema amen nzuri? Hebu sema amen. Jamani, tunajua saa 1:30 tunamaliza, saa 1:10. Naomba niseme hivi, haki ya mwenye haki lazima ipatikane. Sasa haki inasema kwa moyo uamini unapata. Lakini kwa kinywa unakiri, unauona wokovu. Kwa hiyo haki iko moyoni, ukikiri wokovu. Wokovu ni manifestation ya kile ulichokiamini. Amen. Ni udhihirisho wa yale yaliyoko moyoni ulioamini haki yako. Ukisema mimi sio maskini, ulimwengu wa kiroho unabadilika. Waliokuwa wameshika milango yako ya uchumi wanaachia. Yaani wewe umeshasema alikuwa maskini kwa ajili yangu, mimi sio maskini tena. Alishafanyika maskini. Unaona tunabadilika. Within 1 year. Kibiblia lazima hiyo kwenye kipindi cha period ya siku 365 lazima upepo huo umeshabadilika kwa 90%. Kwa nini? Anasema kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunaelewana? Kwa hiyo Mungu ameweka mwaka huko juu ya maisha yako. Siku 365. Ukigundua Mungu anaanza kupita ndani ya huo mwaka, mchakato unaanza. Unabadilishwa. Ulikuwa umechelewa kuolewa, lazima uvae shela. Utavaa tu hapa. Haijalishi utaolewa na nani, lakini atakuja mwanaume. Nilihubiri pale Arusha kanisa moja, dada mmoja mweupe amechanjwa zile alama za kibulu zile, na kule kijijini anaonekana yuko supa ukiweka zile alama. Kuja mjini zile alama wanaume wanazogopa. Wewe anaambiwa tu barikiwe kwa mbali, hachumiwi mpaka amefika amekuwa mtu mzima. Akamwambia mchungaji wake, sasa niombee tu mimi niwe mtawa kwa sababu sipati mtu wa kunioa. Nilipohubiri neno hili nikasema hakuna wakati, ni sasa uliokubalika, hakuna wakati mwingine, huu ni wakati wa Mungu uliokubalika. Alipokubali yale maneno, haijamalizika wiki 2 wiki 3, kaja jamaa mmoja kutoka Dar es Salaam amehamishiwa East Africa pale. Yule bwana amekuja pale akapewa madhabahu akahubiri, naye ni mtumishi, akasema haleluya haleluya, kila kiangalia haleluya, anaziona zile alama. Anatoka ndani pale anamwambia mchungaji, kuna mama nimemwangalia na alama usoni, mweupe, ameolewa. Akasema hajaolewa, anamwomba Mungu. Sasa mwambie asiombe Mungu, mimi nimekuja. Mambo yakaanza. Yule dada alifunga harusi akiwa na miaka 52. Sasa wewe unafikiria kwamba wakati wao siolewa utaolewa au utazaa hata kama umefika miaka mingapi? Pigia Yesu makofi mazuri. Huu ni wakati uliokubalika. Haki ya mwenye haki lazima ipatikane. Muse jirani yako mwambie haki yangu haitapotea. Yuko mtu hapa anafikiria amechelewa. Kuanzia sasa hesabu siku 365 ziko kwenye mfumo wa Mungu. Ukishaamini Enoch alitembea na Mungu miaka 365. Mungu akaikusanya miaka akaifanya kuwa katika mwaka mmoja, siku 365, ili kila haki ukiingia kwenye neno kamili inaenda kutokea. Linaumbika, unaolewa, unazaa. Nina wanawake zaidi ya 20,000 na sasa hivi ambao kwa kusema tu sijazaa niombe, na hapana, sema asante Yesu umenipa watoto wa kiume na wa kike. Na hata hapa Tanga nina hata jana nimeletea watoto wengine wanaitwa kwa jina langu Absalom. Waliamua kusema Absalom, tumepata mtoto na wamezaliwa. Naomba uelewe hivi, hata na wewe una kazi, utaenda kufanya kazi kuanzia sasa. Hiyo mikono, kuna alama iliyoko ndani ya mikono ya Yesu. Lazima ufanikiwe, lazima ushike biashara. Sema na mimi amen. Amen. Kwa sauti kubwa sema haki yangu nimeipata. Haki yangu nimeipata. Sitachelewa tena. Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu atawabariki? Usiniangushe. Mbona umerudia kosa? Wangapi wanaamini Mungu amewabariki? Yes. Umekwishabarikiwa, hauko kwenye kungojea. Unasema nimeshabarikiwa. Nimeshabarikiwa. Kuja kule sema mimi ni kichwa wala sio mkia. Nayeweza mambo yote. Tangu sasa mtu asinitabishe mwilini mwangu. Nimezichukua chapa zake Yesu.
sitachelewa, sitaaibika tena. Inamisha kichwa, nimshukuru Mungu. Baba wa milele, wameiona imani yao, wameipokea imani, na sasa wanayo haki na vinywa vyao vinakiri kupata wokovu wao. Miungu mingine haitawachelewesha wala hawatakawia katika baraka hizi, maana wameingia kwenye wingu lako, na lile wingu limewakumbatia katika utimilifu. Msaada wako umeshaonekana ndani yao, utukufu na wewe na nguvu na mamlaka ndani yao, katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Nimeshakuwa kwako na hautachelewa tena. Amen. Karibu kwenye semina siku ya leo ya mwisho. Tuko pale kwenye ukumbi wa NLC. Mungu aendelee kukuinua zaidi. Amen. Asante.